Mtazamaji, wakazi wa eneo la Kingly, kaunti ya Kisumu, wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya mashamba yao kuvamiwa na nyani. Na licha ya juhudi za shirika la huduma kwa wanyamapori nchini kuweka mtego eneo hilo, nyani yao bado wanaendelea kuvamia mashamba na kuepuka mitego. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, ni kwamba wakazi sasa wanaitaka serikali kujenga mbuga la wanyama katika eneo hilo ili kutoa suluhu ya kudumu. Mandhari katika kijiji cha Kingly, kaunti ya Kisumu, ni kama haya. Wakazi kurauka kufukuza nyani kutoka shambani ni jambo la kawaida hapa. Makovu ya uvamizi wa nyani ukidhihirika na mazao haya yaliyofifia. Henry Okulo, mwenye umri wa miaka 79, amesalia na mabua haya ya mahindi baada ya kushindwa kustahimili nyani hao. Iko nyani ingine, anakuwa kubwa kubwa na minayuzi. Tena nyajua hapa kwetu. Wanaingia hata kwa nyumba saa ingine natoa hata chakula kwa nyumba. Sana sana ukiweka mahindi, hiyo ni favorite yao. Wanamaliza kabisa. Hii wanakula. Hakuna kitu nyani haikuli. Na isipokula hata pilipili kipata, kama haiwezi kula hiyo inaharibu. Wacha zilie. Shirika la huduma kwa wanyamapori nchini iliweka mitego mitatu katika eneo hili mwaka uliopita kama mojawapo ya mikakati ya kupunguza hasara ya uvamizi. Hata hivyo, wakaazi hapa wanadai kuwa nyani hao wanakwepa mitego hiyo, huku wakilitaka shirika hilo kutafuta suluhu mbadala. Hatuna forest hapa ya kuweka beam. Wachukue beam wapeleke kwa forest ili watu wa wildlife walinde beam huko. Tusikwe na hii shida tena. Maana mtu hujikuna afiki hapo. Wakazi wa eneo hili la Kingly sasa wamesalia kuvuna mazao yao kabla ya kukomaa ili kuepuka hasara ya nyani, huku wakitumai kuwa serikali itazingatia pendekezo la kuwekeza katika mbuga la wanyama katika eneo hili ili kuepuka hasara zaidi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.